inakuanga ngumu kwenda kwa mtu kila siku wakati umekosa vibarua kumwambia kusaidie chakula watoto. Ataona kila wakati ni kumsumbua na msumbua. Sasa tukikosa kabisa tunakuja tu tunakaa kwa nyumba tunalala. Nakuwa mama yao juu hakuna mama mwingine. Hakuna mtu angekuja kushughulikia Madhe juu hadi wakati wote amekuwa mgonjwa. Mimi tu na dadangu. Akona madada, akona madugu lakini wakumshughulikia. Sasa nikaona atateseka na sisi tu ndo watoto wake. Kabidi sana nimetoka shule kuja nimshughulikie. Hi there, Tuko family. How are you doing? You good? I'm equally good. My name is Kingori Wangeshi na hii ni episode nyingine ya My Story. Na hii episode imetuleta at the slopes of Mount Kenya. Pahali panaitwa Timau. Ni baridi. Hey, wacha tu. Na leo tunaenda kukutana na msichana mmoja anaitwa Isabel Mukiri Maina ambaye ako 23 years na yeye ndiye mama, baba na sister ya watoto wengine 7 walio nyuma yake. Njoo tusikie story ya Isabel na tujue kulifanyika nini na anaendelea kuishi aje na hawa watoto. And remember to subscribe if you've not subscribed. But just come for now, we hear the story of Isabel. Thank you. Asanti Isabel kutukaribisha hapa nyumbani. Lakini kwa sababu ya mtazamaji, tueleze jina lako kamili na hapa ni wapi? Naitwa Isabel Mukiri. Huku ni Timau Gitaraga. Hapa ndiyo nyumbani. Na hapa ndipo nyumbani. Sasa Isabel, tumekutana na wewe hapa. Umetoka wapi leo? Nimetoka kutafutia watoto. Haya, uko na miaka mingapi? Niko na 23 years. Na uko na watoto wewe? Niko na watoto 2 wasichana. Haya, sasa hao watoto umeniambia umetoka kutafutia. Unajua tulipewa story tukaambiwa kwamba kuna msichana anaishi na watoto 7. Hebu tueleze hiyo story. What happened? Watoto wenye niliachiwa niliachiwa na mama wakati alipass. Pole. Aligonjeka cervical cancer for 5 years. Sa alipass last year mwezi wa 8. Ndo nikabaki na watoto nile. Juu hakuna mtu mwingine wa kulea. Pole. Wakati alikuwa mgonjwa, mimi na dadangu ndo tulimshughulikia. Tukaenda hospitali nyingi, tukang'ang'ana. Dawa zenye anapata ni pesa mingi na tuwezi afford hizo pesa. Zenye tu tunatafuta vibarua, tunamnunulia dawa za siku hata kama ni 2 anameza. Kliniki kakuwa ni shida kuenda juu anafaa aende Meru. Fia saa zingine inakosa, inabidi amekosa kwenda clinic siku ameandikiwa. Saa alizidiwa sana. Akaenda kwa mayanko na Huluru. Vile saa alizidiwa akapelekwa alifara ni Huluru. Kukakuwa Nyahuluru hakuna madaktari wa kutreat cancer. Tukaambiwa wasi kuna wasi kuna tunaweza mpeleka. Saa juu alikuwa amezidiwa sana. Nakuru sasa ikabidi mimi nimebaki huko. Hiyo wakati hadi mtoto wangu alikuwa huyu wa pili alikuwa mdogo sana, alikuwa miezi 7. Ikabidi nimemwasha huko nyumbani. Nikakaa na Madhe hosi. Nikakaisha Madhe hosi kwa mwezi mmoja. Madhe ameacha mtoto. Madhe akarudi akazidiwa sana akapasi. Pole sana. Pole. Relax. Do you take some time? Relax. So, hebu tueleze miaka ya wale watoto ambao sasa wewe unaishi na wao. Wako na miaka ngapi? Huyo mkubwa ako 12.
huyu mwingine mwenye amemfuata ako naye. Alafu sasa huyu mdogo kabisa ndo saa ako pipi tu, ako na kitu 6 juu alichelewa kuingia shule. Au ni watatu? Ni watatu. Sasa kuna mmoja sasa ako class 1. Huyu ako miaka 8 pia alichelewa kuingia. Sasa na wawili sasa wako PP1 wote wawili. Sasa kuna mmoja bado hajaingia shule, mdogo kabisa. Niruhusu nikuulize, na baba yenu? Babangu wako anisaidiangi, ako kazi. Kama hata nikikosa kitu nawezaenda nimwambie, ananiambianga tu yeye ana pesa. Anakuanga wapi? Aishi mbali, anaishi Nafa juu kiasi. Sasa wewe ndio unashughulikia watoto? Mimi ndo nawashughulikia. Tunasaidiana na huyo dadangu ako Meru. Tueleze mahitaji yenu ama mahitaji ambayo wewe unashughulikia kwa hawa watoto. Ni kuwapikia, kuwaosha, kuwafulia, kuhakikisha mahali wanakaa wako sawa. Saa zingine sana inakuwa ngumu juu siko nimepata kibarua na juu hatuwezi shinda hapa nyumbani si wote. Saa kuna mali naendanga na wacha. Afu nikipata mali nimeenda kibarua pia nakuja, pesa zenye nimepata lazima hapo mali niliwacha lazima nilipe. Na kuna siku mnakuwa kwamba hamna chakula? Inakuanga ngumu kwenda kwa mtu kila siku wakati umekosa vibarua kumwambia kusaidie chakula watoto. Ataona kila wakati ni kumsumbua na msumbua. Sasa tukikosa kabisa tunakuja tu tunakaa kwa nyumba tunalala. Mungu anasaidia kama hiyo siku inafuata asubuhi napata kibarua naenda natafuta nanunua chakula sana wapikia. Sasa watoto wadogo wanaweza kulala bila kukula? Sasa ilifika mahali pia wakazoea. Juu hata waliona tu nang'ang'ana sipati. Mpaka sasa walizoea hiyo maisha. Hata kama tutakosa kila siku. Pole sana. Na umesema ni unaishi na wangapi? 7. Watoto 7 wanakutegemea? Na masomo yako? Nilienda shule. Nikasoma. Nikafika form 2. Na pia akaanza kuponjeka. Ikabidi nimetoka shule nianze kumshughulikia. Ndo sana nikaasha shule juu pesa sasa imekuwa shida, amegonjeka, vibarua ameanza sasa kukosa kwenda. Ako tu nyumbani. Sasa nikaona inakuwa ngumu nikienda shule na mwacha kwa nyumba peke yake na watoto. Ikabidi sasa nimekaa nyumbani. Sasa masomo ilikatika kabisa? Ilikatikia hapo kabisa. Kuna mtu alikuwa amekutayarisha kwamba masomo haitakamilika utakuja kushughulikia watoto wenu? Haukuwa ready ama were you ready? Ulikuwa ready kuja kushughulikia watoto? Sasa huku venye tuko hakuna mtu angekuja kushughulikia Madhe juu hadi wakati wote amekuwa mgonjwa. Mimi tu na dadangu. Akona madada, akona madugu, lakini wakumshughulikia. Sasa nikaona atateseka na sisi tu ndo watoto wake. Kabidi sana nimetoka shule kuja nimshughulikie. Na kuna wakati wanakuwa wagonjwa, watoto naona ni wadogo sana, unafanya nini? Kuna mmoja anashikangwa na kifua sana, anafungana. Sasa anafungana masaa zingine usiku. Natokanga tu. Naita huyu brother ya Madhe ako hapa karibu. Ndo ananisaidianga saa zingine kumkimbiza hospitali.
Yani umekuwa mama yao kabisa? Umekuwa mama yao, juu hakuna mama mwingine. Na unafeel aje wakati unaona wewe ni, tuseme, wewe si mkubwa sana na hata masomo ilikatika, lakini wewe ndio uko hapo kwa sababu yao? Nakuanga ngumu, lakini najipeanga nguvu. Nasema juu nilichukua hiyo jukumu, siwezi watupa, niwashughulikie, nitafute pesa, hadi kama ni vibarua wasome, watakuja kunisaidia baadaye. Kuna maneno mama alikuambia wakati alikuwa mgonjwa kama uwashughulikie, ama mliongeaje? Wakati wote tulikuanga naye hapa, alikuanga tu ananiambia, unaona hata mimi nimejikaza hata kama sikuwasomesha mfike mahali pakubwa, nimeng'ang'ana na nyinyi mmekuwa wakubwa. Sasa alikuwa ananiambia tu niwe najipea nguvu, hadi nikiwatafutia, nikikosa Mungu kesho atanipea. Na watu ambao wako karibu, majirani na neighbors, huwa mnasaidiana aje? Siwezi ongea uongo ama niseme mmoja tu, nimekuambia Sabueli. Anisaidianga sana, kama msaada ikikuja mahali ananikumbukanga sana, hadi kama siko nimeenda kibarua mbali, ananiekea, anakuja ananiletea. Lakini yeye tu ndiye amekuwa, tuseme, kama mama yangu. Ananisaidianga sana. Na hata yeye nimekuambia, yeye amebeba mzigo ya watu 3. Yeye ni mtoto wa hii boma, yeye ni mama, yeye ni baba. Unaona? Haya, yeye ndio nyanya. Sababu pale akienda kuitisha kitu, unaona pale wamelala. Kwa hivyo yeye ako na shida, ile sio shida. Hata ukiona akilia ni yale ako naye. Akona mambo inambeba. Hata kama angekuwa mtu rahisi, sasa angekuwa anazunguka kwa barabara. Lakini si unamuona akona nguvu, anaweza kutembea, kutafuta kibarua, anaenda. Na hata akipata kibarua ananiambia, leo mama, wananiitaga mama, leo mama nimepata kibarua. Namwambia wewe endelea. Na simu kweo, ndio nikipata kitu ya virua, unajua mimi siwezi pewa. Si yeye akuje basi achukue. Tusaidiane hivyo, tukipata mtu ya kuwasaidia, tusaidiane hivyo. Hakika hii watoto waamuke, waweze kukua, sababu ni watoto wadogo. Hata miaka huyo mtoto vile amebeba ni shida tu, sipokuwa ni vile uwezi ongea. Nimeona pahali hapa kitchen ndio mnapikia. Hapo ndipo tunapikianga. Kama leo Isabel kumenyesha na nimeona hapo ndani kuna maji, mtapikia wapi? Nitaenda kwa jirani hapa. Akimaliza namuombanga, ananiambia amalize kupika, ndio na mimi niende nipikie watoto. But imagine, this is the door to their makeshift kitchen. It is raining. It's just, I don't think any fire can be lit here because of the status of it has just rained. That's how it looks. Kuna wakati inafikanga unasikia kama mzigo ni mzito sana. Inakuanga mzito, lakini tunajipeanga nguvu. Nasema juu watoto bado wanakuwa, watakuja kukua wakubwa, na mzigo itakuwa imekuwa rahisi. Na leo umetoka kibarua? Leo nimetoka kibarua. Ulikula lunch uko kwenye ulikuwa kazini? Leo sikupata kitu ya kubeba. Juu saa zingine unapika inakuwa kidogo, unaona huwezi beba, uache watoto bila. Unaona ili wewe utaweza kuvumilia, naenda hivyo na waacha tu. Hujakula lunch na ndio unatafutia? Wao walikula? Wao walikula. Na breakfast ya leo?
Sasa kuna mahali kwa duka nenda naambia huyo mama wakiamka na mwacha mkubwa anaendea maziwa anakuja anawapikia chai. Kama leo jioni mtapika nini? Mmepanga mtapika nini? Sijapanga juu sina. Sasa nenda kwa duka sana. Huyo mtu wa duka anaweza nikopesha, ama saa zingine anaona siko kazi mzuri, anaweza kosa kunikopesha. Narudi tu kwa nyumba juu hakuna lingine la kufanya. Naona tumefika leo. Leo mtakula. Tumefika hapa alafu kosa kupika kwa sababu hujapata. Ndio. Take heart. Kwa yule mtu ambaye anatazama, ni usaidizi gani ambao mnahitaji Isabel? Usaidizi mkubwa naomba ni watoto wapate kitu ya kukula. Na naomba sana nikiweza pata usaidizi au watoto waweze kusoma vizuri, wasifike mahali nilifika. Na uko na hiyo ndoto, uko na hiyo vision kwamba watafika? Watafika mbali. Na sisi tunaamini kwamba hilo litatimia. Haya, hebu nieleze na kulala mnalala namna gani? Kulala watoto wako na kitanda yao, lakini wanalanga boys 3. Afu sasa mimi nalala na wao wengine wadogo. Na niambia wewe ndio mama yao? Mimi ndo ni mama yao. Mimi ndo nilibaki nao hapa. Sasa mimi ndo kuwalea. Mtu ambaye angetaka kukufikia anaweza kufikia kwa namba gani ya simu? Kwa mwenye anaweza taka kunifikia, anaweza nifikia kwa 0758 143 127. Iko registered na jina lako? Iko registered na jina yangu Isabel Mukiri. Birudi 0758 143 127. Isabel, you're doing a good job. Na ukiona kuna mtu alinotice akatuita, kumaanisha aliona zile struggles unapitia. But that is about to change. Hapa hii nyumba ndio mliachiwa? Tuliachwa hapa. Nimeona uko na bidii sana, umelima shamba pale. Nimelima. Nimelima mahindi. Okay. I pray for this story to change. And all the best. Take heart. Kila kitu story itabadilika. Kama tumefika hapa, it will change. And keep doing the good job of taking care of them. We pray that the entire Tuko family itasaidiana na wewe ili uweze at least msonge hatua kadhaa za kuwalea wakuwe kidogo, si ndio? Yes. Tuko family, hiyo ndio story yake Isabel na siblings wake alioachiwa na mamake. Sasa umejisikizia, umejionea, tusimame na Isabel. That is what we do best. If we are not going to change this story, I don't know which other story we are going to change. We need to change Isabel's story. At 23, taking care of 7 other siblings. It's not a joke. That she wakes up every morning, anaenda kuwatafutia chakula. Na sometimes inakuwa ni wakati huo. We can do something. That is my plea to you, Tuko family. Jina langu ni Kenyans Wangeshi. Hii imekuwa ni my story. God bless.